kwanza mtete. Mimi ninavyowapenda sasa. Siwaachi hivi hivi. Kuna wimbo special nimeutunga kwa ajili ya Kilo. Hiyo hata kutokea sasa. Bwana msaidie sasa. Na kwa sababu unaipenda Kilo, lakini pia mimi ni mwanafunzi, tafiti zangu nyingi sana zimekuwa zikifanyika Kilo. Nikasema sasa kama mimi ni mwanafunzi, ni mtafiti, kwa nini nisiimbie Kilo? Huu wimbo unaitwa Kilo yetu na nataka muimbe wote mkishangilia na mkionyesha ujasiri wa kuipenda Kilo yenu. Au sio? Urithi wetu wa dunia.
Kevin. Shoot that.